Fasi nzuri sasa Twisila Kisinda TK Master. Twisila! Kona. Mesababisha kona. Tuone utatumiaje hii. Kona fupi. Jumao Shabani Sotaya Bemba. Weka katika nafasi ya pili. Fasi nzuri! Yes! Nikene! Timus Honda! Wakati anakuja kuna watu walisema hafiki mbali. Wakatamba kwamba anasifiwa kwa mikimbio. Hana lolote hafiki mbali. Nauliza hapa ni wapi? Uliosema Msonda hafiki mbali, hapa ni wapi? Hiyo imeenda brothers and sisters. Ni wananchi kutoka Mkokwani Tanga. Picha ya rais Engineer Said kwa mashabiki. Anapiga dua na kumshukuru Mungu kwamba alhamdulillah. Engineer Hel Said, big man, big boss, rais akiwa jukwani akisimama na akisimamishwa na super Kennedy Msonda. Kaliongala amekwiva, amekuwa mwekundu bila shaka, akitafakari nini kinatokea. Ni kama waendi vile, ni kama waendi vile. What a cause! Inamkuta Kennedy Msonda na ikandamiza ndani. Wani msumari kama sio nyundo. Moja sifuri. Hiyo imeenda. Wamefika wananchi Mkokwani kaskazini mashariki wa Tanzania gharibi kula chumecho. Hakika ni Kennedy Musonda ambaye alianza makali akiwa na Aba Yellows Power Dynamo, mabingwa wa ligi kuu ya Zambia. Azam TV. Burudani kwa wote.